Facebook tuliona kuna post ya Facebook last week, kulikuwa na Facebook post imekuweka kwa poster ya UDA. Hiyo ni watu wana fake news ama ni nini? Okay, nilikuwa kwa chama cha UDA lakini nilitoka mimi mwenyewe. Nini ilifanya utoke? Nilitoka kwa sababu baba alipoongea kwa TV akasema nyinyi wenyewe mrudi nyumbani, mimi nikoona mimi mwenyewe nilipotea kwa sababu ilikuwa out of peer pressure. Si ati chama nilitaka. Baba ni Raila Amolo Odinga. Na Uhuru Muigai Kenyatta. Ni mabadiliko gani unataka kuleta hapa Nakuru kama mwakilishi wa kina mama? Mimi nataka kusaidia youth na wamama wenzangu kwa sababu mimi kwanza ni mama, nina watoto wawili. Na tena youth, mimi ni youth. Mimi najua zile mashida zenye